Kilimo cha maparachichi kimeanziwa na wengi hasa kutokana na mapato yake bora. Hata hivyo kuna aina nyingi ya maparachichi ambayo hukuzwa na wakulima humu nchini. Parachichi aina ya Hass imeibuka kuwa maarufu hasa miongoni mwa wale wanaojihusisha na kilimo biashara. Mwanahabari wetu Dennis Otieno na maelezo zaidi kwenye makala ya wiki hii. Ikiwa wapenda parachichi, mtazamo wa shamba hili la kampuni ya Kakuzi lililoko eneo la Makuyu, kaunti ya Murang'a, utakupa hisia za raha. Maelfu ya miparachichi aina ya Hass inakuzwa hapa. Maparachichi haya hufanya vyema katika sehemu za joto na baridi kiasi. Kabla uingie kwa hii kilimo, tafuta ile seedlings ambazo zinaaminika, ambao unajua ukipanda, guarantee utapata mazao. Tunda hili linajulikana kwa rangi lake ya kijani kibichi na ngozi iliyoparara. Inaaminika kuwa parachichi ya Hass ilianza kukuzwa humu nchini mwaka 1940. Zakari Giku ambaye ni meneja hapa amedokeza kuwa kilimo hiki kimefanikishwa pakubwa kupitia mfumo wa kupandikiza ambao unahusisha kuunganishwa kwa mimea mbili tofauti. Ule mtu unakuza upande wa chini kama before ulete hii ya kuglaft, unatakana ule mti ambao kuna mizizi ambao inapenya chini. And then ile una graft nayo hapa juu ambao ni Hass inajulikana kwa quality. Okay? So na ndio inabidi tukigraft Hass ndio tuna graft na tunaiweka hapa juu. Miparachichi huchukua kati ya miaka miwili na mitatu kabla ya kuzaa matunda. Ekari moja ina uwezo wa kuwa na miti 140. Parachichi aina ya Hass ni maarufu hasa katika soko la nje. Hata hivyo, hitaji la soko la humu lipo. Kiwango yake ya oil iko juu. Ndio watu wengi wanaipendea hiyo taste yake. Okay? So taste is number one. Ya pili, ngozi yake ni ngumu. Okay? So hata kuharibiwa na wadudu, inastahimili wadudu zaidi ya hizi avocado zingine ziko na ngozi nyepesi. Okay? Na ya tatu ile ambayo ni muhimu sana ni kwamba kwa storage. Okay? Iko na latent shelf life mrefu sana. Nchini Kenya, maparachichi ya Hass huwa tayari kuvunwa kati ya mwezi Juni na Septemba. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.